media zile ambazo zinafanya wa Kenya wanajua ni nini inaendelea, na watu wa nje pia wanajua Kenya kunaenda namna gani. Mimi niko na mambo matatu peke yake. Na jambo la kwanza, mimi nataka niambie hii government na niambie Kenya mzima mahali imefika. Sisi kama vijana ama sisi kama wazee ama wengine kama GenZ, enough is enough. Tumeona referikateri ile kitu amefanyiwa, kama former MP anaweza fanyiwa hivyo? Mahali imefika mtu kama mimi nitafanyiwa namna gani? Mtu ako na village, ako na familia yake ndani ya gari, watoto wanapiga nduru, lakini wale maaskari wanabeba referikateri kama mkora. My friend, Kenya mahali tumefika. Sisi kama vijana tuko tayari kuenda binguni, kwa sababu tuliambiwa before hii maneno yanze ya kwamba tuchague mambo ni matatu. Jambo la kwanza, uende jela. Jambo la pili, upotee Kenya. Jambo la tatu, uende binguni. Mahali mefika inaelekea hapo. Na vijana wengi wameuliwa. Vijana wengi wameenda binguni. Vijana wengi wako kotini. Vijana wengi wako kwa seli. Tuko, yani tumechoka. Tukiongea tunaonekana ni kama tunawindwa. Na maaskari wale wanatuwinda pia hawana mshahara. Wanatumika vibaya kwa sababu anaitwa anapewa 2000. Enda ufanye kitu fulani. Lakini pesa lipiaga haiko na kitu. Jai na waua. Wengi wameparara hapa Jakaranda. Tunakuanga na wao. Tunawabaia langi. Tunawabaia hata chai. Uji. Hata tunanua sabuni ya kuwafulia manguo. Nisiki. Hawana pesa. Hawana pesa totally. Kama Ruto angekuwa anafanya hii kitu na askari anakula mjara 100,000, tungekuwa tunasema ni vizuri. Lakini wale maaskari wanatumika ndio maskini number 1. Hawana maboma. Nataka nishauri government, msichukue opportunity ya kuumiza wa Kenya kwa sababu mko kwa power. Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba namjua watu wangu, msijaribu. Mimi nashukuru watu wa Mount Kenya 100%. Saa hiyo ameona ni nini waliambiwa. Hakuna ring. Tunaomba Fred Keter aachiliwe kwa sababu tuko na haki ya kuwa opposition. Kwani sisi watu wa opposition tumeua mtu? Kuna mtu tumeua? Kuna mtu tumeua? Tunaomba government yetu ili naongozwa na William Samoei Ruto, tuwaache udikteta. Jambo la pili, niliona William Samoei Ruto anasema anataka kukaa chini na viongozi wa GenZ. GenZ haina viongozi. Hakuna kiongozi wa GenZ. Kila mtu ni kiongozi kwa GenZ. Ndio unaona wameenda barabarani kwa sababu tumbo yao haina kitu. So GenZ wako njaa. Ruto apunguze uchumi, GenZ akae chini. Hiyo ndio solution ya GenZ. Leo hii Ruto akitangaza sukari kilo moja ni 50 bob, hawataenda maandamano. Na tunaomba kwa wale wa kinoskasudi wako na pesa. Juzi nimeona akiongea mbaya akitusu watu kwa sababu yako na pesa. Punguza kiburi. Punguza kiburi. Punguza kiburi. My friend, punguza kiburi. Mwisho kabisa nikimalizia ndio ni hand over mic. Mimi nakumbuka wakati wa Moi. Moi alikuwa kila mbaya sana. Lakini abudiwe Mungu ya kwamba mahali Moi alipelekanga watu ndio alienda daka ya mwisho. Daka ya mwisho mahali Moi alipelekanga watu ndio alienda. Saa yako na makesi huko. Faili imejaa. Biyoti yeye ndiye alikuwa kila wa Moi. Biyoti alipasuliwa mbao. Ako na kitabu imejaa kule binguni. Zingine hata mashtaka ijaso. Kwanza mashtaka ya Moi sijui itaisha siku gani. Hata ile geto hajamfungulia. Watu wamepanga laini, mamilioni ya watu. So mimi naomba wale maaskari wanatumika, hasa yule askari ambaye ameonekana kwa social media akifuatilia wanahabari, tia gas na risasi, kazi ishe, afungwe. Yes. Yule mama alilia mtoto wake alipigwa risasi 8.
mtoto wa miaka 16, risasi 8, watu waipoa, mnachunguza nini? Risasi 8, mimi Okanga ningepatikana ningepigwa risasi 250. Kama mtoto wa miaka 16 anapigwa risasi 8, innocent mwenye ajaenda maandamano, surely watu waipoa. Aipoa mnaangalia nini? Aipoa, aipoa mnaangalia nini? Aipoa risasi 8 kwa mtoto wa miaka 16. Kwani wewe askari ambao unapiga mtoto wa miaka 16 risasi 8, wewe uko na akili mzuri? 8 bullet. Okanga angepatikana 300 bullet ingemkula. Ningekaa kichungi. Ningekaa kichungi. Kama mtoto wa miaka 18 anakae 16 anapigwa 8. Mimi yani askari amepiga mtoto wa miaka 16 ajaamini amekufa. Anaongeza, anaongeza. 8. Okanga watapigwa 400. Si nitapigwa 600. Jamani. Na yule askari sio mara ya kwanza kuua. Hata yeye ndiye aliua mtoto alizika pale Mkisi hapa Jakaranda. Tunamjua. Aipoa. Aipoa. Mimi naomba aipoa. Wale watu wamepotea. Wazazi wanalia. Aipoa. Kwani mko kwa ofisi mnafanya nini? Rudini aji, enda nyumbani. Mimi naunga kashago mkono. Hii mauaji imekuwa too much. Mauaji imekuwa too much. Hao watu wamezaliwa na wazazi. Wametegemewa. Mnawapiga marazi ovyo ovyo kwa sababu ya power, uongozi. Ndio maana Raila Odinga atakangi kiti ya president. Kuongoza na umeua. Unaongoza kina nani? Kusema ukweli Ruto. Unaonanga TV? Ruto uliona TV wakati wa maandamano? Ama wewe ni kusema tu ni makateli? Ni majambazi? Kweli Ruto, wakati utatoka kwa uongozi, president mwingine aingia hapo, atakufanya aje? Jiulize tu. Jiulize tu swali. Jiulize tu. Ruto, hata kama mimi ni mubaya, mtoto wa miaka 16 hajaionekana kwa social media, risasi 8. Kweli, hata kama wewe ni komanda, 8. 8. Na wako na wakina Shalini wako TikTok wana tap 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 tap. Chalin, pesa imejaa kwao na bado yako na TikTok. Haki mnyonge ana haki. Mnyonge ana haki. Mnyonge ana haki. Na siku yenu itafika. Hata mkiniua kesho, kesho kutwa, nitawagoja kule binguni. Nitawagoja penye moyo yako. Na mimi ndio nitafunga hiyo gate. Haki ya Mungu itakuwa jaji kule binguni. Nikiona sura ya Ruto, geti kafuli 8. Kafuli 8. Na nyororo. Mungu, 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 patia Ruto roho ya huruma. Ahurumie wa Kenya. Na wale mapasto wameenda State House. Wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Nyinyi sio mapasto, nyinyi makateli. Mumeendea sadaka. Mumeendea sadaka. Thank you very much. Mimi nashukuru watu wa Mount Kenya, tutembee pamoja. Na mimi kama mimi si GenZ. Kama mzazi. Mimi kama mzazi wa GenZ. Yes. Naongea venye Raila Odinga aliongea. Niko nyuma ya GenZ. Thank you very much.